yule ambaye huja msikia. Ukitaka kuelezea mtu kuwa, kuhusu Mungu, watu wengi wanasema Mr. Kusikia. Si leo baba, leo niko busy, leo nimeitwa mahali kuna sherehe. Tulia utaniambia mambo kesho. Tulia kidogo, si leo, ndakoka kesho, kesho ndo siku yangu. Hivyo ndo alikuwa naambia Nuhu. Noah alikuwa naambia, tafadhali, hebu sikieni kuhusu Mungu ile amesema. Mvua inakuja, haya mambo yatakuwa. Wengine wanamwambia Noa si leo. Leo niko busy leo Noa. Haunielewi. Noa tulia, ndasikiza mambo yako ni mazuri. Najua wewe ni mtu ako straightforward, ndakuja uniambie. Lakini wakati mvua ilianguka, kila mtu mambo yake yaliisha maana. Yule alikuwa anapenda pesa zake hazitakuwa na maana. Biblia inatuambia wakati huo yale mambo ambayo yalifanyika yatafanyika hivyo hivyo Yesu Kristo akirudi. Na angalia dalili zipo. Dalili ziko kila mahali ya kurudi kwa Kristo. Dalili ziko kila mahali. Na hii dunia iendi sana. Na wewe uko pale umeshikilia dini. Ni kama dini ndio itakupeleka mbinguni. Wewe shikilia tu. Hakuna dini yoyote inapeleka mtu mbinguni. Si dini yoyote itakupeleka mbinguni. Yesu Kristo, imani kwa Yesu Kristo ndio peke yake itakupa ukombozi. Yesu aliuliwa na nani? Aliuliwa na watu wa dini. Walikuwa nafikiria yeye analeta dini nyingine mpya ikuje kutoa pesa kwa midomo zao. Wacha nikwambie, hivyo ndio watu wanafikiria. Kuna wengine wananiona nimesimama hapa nafikiria huyu jamaa kanisa yake kwa mimi sina kanisa. Mimi na Kristo. Kwa sababu watu wengi wanafikiria huyu ataka kuchukua members. Hakuna members Yesu Kristo alikuwa anakuja kuchukua. Alikuwa anakuja kukuokoa wewe, uokolewe, uache mambo yako, ugeuke, umpende yeye, asimame na wewe na wewe usimame na yeye. Yesu alitupenda sana. Akajitolea kutufilia sisi. Ni upendo gani huu ambao mtu anapenda wengine hadi anakufia marafiki zake? Upendo gani huu ambao Kristo alitupa? Yesu Kristo alitupa mapenzi ambao hujawahi ona hata kwa mamako au babako au hata bibi yako hata ikupa mapenzi kama haya. Lakini watu hawapendi kupendwa. Watu wanasema huyu Yesu ananipenda kama nani? Kwanza yeye ni nani? Wacha nikwambie, siku moja atakwambia mimi ndo ule ambaye nilikuwa mwanzo, nipo na pia nitakuwa baada hata ya maisha kuisha. Na nitasimama siku ya hukumu na nikuulize, ulisikia sauti? Ulisikia ukiitwa, ukiongeleshwa? Muda baada ya muda mwingine unasikia mtu anakuongelesha. Mungu amemtuma sehemu fulani, anakuongelesha, anakuambia yeye, ndugu yangu okolewa, dada yangu okolewa. Lakini unasema mpumbavu huyu, wacha kwanza nikakate rungi. Wacha mimi nifanye mambo yangu kwanza, tulia, si weekend, next weekend sawa ndakusikiza. Biblia inatuambia ile siku utazima tu ndio utakumbuka ukisimama uso kwa uso na Mungu akuulize mbona hukuokolewa wakati wote. Utaanza kumwambia Mungu, lakini unajua kila wikendi nilikuwa nakata rungi kidogo, nilikuwa nafanya shughuli, sikuwa na time, nilikuwa busy. Atakwambia basi unajua ni wapi wale watu wako busy na mambo yangu wanaenda jehanamu. Na nikwambie, moto wa jehanamu si wa siku mbili wala siku tatu. Moto wa jehanamu ni wa milele na milele. Je, unajua milele na milele ni nini? Milele na milele si siku mbili wala siku tatu wala miaka kumi wala miaka ishirini wala miaka milioni. Milele na milele ni milele. Yani unaiva, unaendelea kuiva. Ni kama unakufa na ukufi, uko tu pale tu. Yani wacha nikuambie, utafaidi nini kupata dunia yote nzima, kupata wanawake wote hii Mombasa, kupata maisha yote ambayo nataka, lakini upoteze nafsi yako? We mwenyewe utafaidi nini?
kupata kila kitu ambacho unaweza taka lakini nafsi yako ipotee. Tunaona sana siku hizi watu wanapenda pesa sana. Ma celebrities tunao ambao kazi yao tu ni kuimba wakiwa uchi, kufanya vitu. Ni kama unauliza huyu mtu aliuzia shetani nafsi yake vipi? Lakini acha nikwambie, siku moja ipo siku. Ipo siku. Ipo siku. Siku ya kiyama ambayo utajibu kila shtaka. Utajibu kila kitu ambacho ulifanya. Utaeleza yule ambaye aliyokuumba ni mambo gani haya ulikuwa unafanya. Utamueleza vizuri, umueleze vizuri. Akusikize. Ukimwambia huo uongo akua ulikuwa busy unakimbiza vitu. Kama unasikia sauti Mungu anakuongelesha, tafadhali jua leo ndo siku ya kuokolewa. Leo hivi ndo siku yako ya kuokolewa. Leo ndo siku ya kuokolewa, si kesho wala kesho kutwa. Biblia inasema hakuna mtu ambaye anajua kesho. Biblia inatuambia kuhusu jamaa fulani ambaye alikuwa alilima shamba yake, akalima shamba yake sana vizuri, akavuna na akavuna vitu vyote akaweka kwenye gala, na akasema, oh roho yangu hebu tulia sasa, ule na unywe na uenjoy maisha, kwa sababu ushamaliza kutengeza pesa uko sawa. Lakini malaika wa Mungu alikuja usiku huo akamwambia, wewe mpumbavu sana, eti sasa ume tosheka na kila kitu uko na leo uhai wako unahitajika. Na hivyo hivyo ndo wengine wetu wako. Mtu anasema acha nitafute pesa kwanza. Nitafute pesa kwanza, nikishatosheka ndo nikuje nisikie hayo mambo ya Mungu alikuwa anataka nini. Nitafute pesa kwanza, nikule raha kwanza, afu nikimaliza nikijua na kufa kesho tu ndio nikuje sasa niambie Mungu, Mungu ulikuwa unasemaje sasa? Mimi nataka kusikia mambo yako sasa. Wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, haitakuwa vile, haitakuwa vile. Hakuna mtu anajua siku yake ya kufa. Hivi leo hii usiku huu kuna watu hapa wanaelekea wanatembea watakufa leo tu. Leo tu utasoma kesho kwa taarifa, utasikia tu so and so, yule jamaa yule alikuwa anasimama pale, alituacha, wacha. Hakuna mtu anajua siku yake. Na kama unangojea ile siku ikifika ndio umwamini Mungu, na kuambia utashtuka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku yake. Matajiri walipita, maskini walipita, watu wakubwa maarufu walipita. Je, wewe? Huu ndo wakati. Na Yesu Kristo hatulipishi chochote. Hatuambii eti nipatie kitu fulani ndio nikuokoe. Yesu akwambie eti nipatie mchango fulani nichangie nikuokoe. Ukisikia pasta yote ambaye anakuitisha kitu ndio uokolewe, huyo ni tapeli huyo. Kuna matapeli wengi sana hapa, wengine wanauza mafuta, wengine wanauza maji, vitambara, na watu wamepanga laini tu. Kipumbavu tu naenda kuzoa mafuta. Wacha nikuambie, Mungu anasema vitu vya Mungu ni vya bure. Bure ulipewa, bure peana. Lakini watu wengine wanasema mimi lazima nilipe Mungu kidogo, haezi niokoa bure. Wacha nikuambie, kuokolewa ni bure. Na wewe mwenyewe usipokubali ya bure hayo Mungu alikupa, useme mimi nataka kujikomboa nusu na Mungu anikomboe nusu, basi wokovu wako ni fake. Wokovu wako si wa kweli. Biblia inatuambia wokovu wa kweli ni ule wa Kristo Yesu, ambaye alijitoa msalabani, akafa, akamwaga damu yake, akalipa in full. So that wewe mwenyewe uweze kukubali, na ukikubalia upate uzima wa milele. Lakini wengine wetu tunasema mimi sitaki huu ukombozi wa Yesu wa complete. Anaweza aje kunisamea? Anaweza aje kunipatia wokovu wake bure? Mimi nataka kujiokoa kidogo kwa matendo yangu, nataka kufanya hivi, nifanye hivi, ndio nimwambie Mungu, unaona pia mimi nimekusaidia kunikomboa. Hiyo haitwi neema. Neema ni kupata kitu ambacho haukutarajia. Nikikuja nikupe zawadi alafu nikwambie, nimekupa hii zawadi lakini njoo unioshe gari yangu, hiyo si zawadi. Ama nikupe zawadi na nikwambie lakini utanipatia simu yako, basi hiyo si zawadi. Tunaambiwa kuwa
ukombozi wa Yesu Kristo ni zawadi tulipewa. Biblia inatuambia ni zawadi tulipewa. Kwa hivyo hauwezi fanya kazi zawadi. Unanielewa? Na zawadi za Mungu hazichukuliwi. Mungu akupatie zawadi na kesho anasema, "Ah, leta ile zawadi yangu wewe ulifanya hivi. Sijapenda vile umeongea." Bible inasema the gifts of God are without repentance. The gifts of God are without repentance. Na salvation is a free gift. Free gift. Kuja upokee, kuja uchukue hii zawadi. Mungu anatuambia, lakini wewe mwenyewe umeketi pale. Utaki kusikia ukweli. Utaki kuelewa ukweli wa Mungu ambao anatupatia. Wewe unataka kufanya mambo yako. Wewe unataka kuendeleza maisha yako. Hautaki kusikia mambo ya Mungu. Alikupatia bure saizi. Lakini hiyo zawadi ya Mungu haikuja bure. Alilipia gharama kubwa sana, gharama ya maisha yake. Yeye mwenyewe alitoa maisha yake akatukufia. Akatoa payment kubwa sana ndio tupate ile zawadi. Anaacha nikuambie, wakati ambao utaisha, rapture itakuja, watu wataenda, siku moja mtaamka, mtasikia, wale watu walikuwa naongea mambo ya Mungu walienda wapi? Hatuwaoni. Walipotea tu. Mungu atakuwa amechukua, tumeenda. Na wewe utabaki pale umechanganyikiwa, unajiuliza, kwani watu walienda wapi? Hatuelewi. Lakini acha nikuambie, huwa wakati utakuwa mbaya sana. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo 24, kutakuwa na machungu mengi ambayo hayajakuwa tangu ulimwengu ulipoanzia hadi mwisho wa ulimwengu. Na wewe saizi uko radhi kufanya chochote ila kuokolewa. Tafadhali ndugu zangu, dada zangu, nataka kukuambia kuokolewa ni imani, kuelewa, kuamini kutoka kwa moyo wako. Usikie habari njema ya jinsi Yesu alikufa kwa dhambi zako, akazikwa na akafufuka. Na ukishasikia hii habari njema, uielewe, kwa sababu bila kuelewa huwezi kuokolewa. Lazima uelewe hii habari njema. Alikufa kwa sababu, alimwaga hii damu kwa sababu, bila kumwaga damu hakuna kuokolewa au kusamehewa kwa dhambi. Na ukishaelewa hiyo, basi wewe mwenyewe uiweke kwenye roho yako. Ukishaweka kwenye roho yako, basi umweleze yale ambayo umeamini. Unajua watu hawataki the simple gospel. Usikie habari njema, uielewe habari njema, alafu uamini na umweleze Mungu kile umeamini. Simple, hiyo ndio gospel. Mwambie Mungu, nimekubali leo kwa sababu nimejua mimi ni mwenye dhambi. First, mimi siwezi jiokoa. Na wewe ulishakuja pale ukafanya kila kitu ili uweze kuniokoa. Ukamwaga damu yake ndo na mimi niweze kukombolewa. Sasa mimi nimekubali ule ukombozi kwa sababu nimeuelewa. Nimeelewa ni nini haswa ulifanya. Na ukishakubali, then una believe, unaamini, kuamini tu. Ukishaamini basi hakuna kitu kingine unahitajika. Ni kumweleza Mungu tu kile umeamini. Mwambie Mungu, mimi nimeamini kuwa ulikufa kwa dhambi zangu, ulizikwa, ukafufuka, na siku ya tatu ukafufuka. Na saizi umenipa huu uzima wa milele, ili mimi nikikuamini nisife bali niwe na uhai. Na ndo hivyo, salvation ndo hiyo ndugu zangu. Ukishaamini basi hakuna issue nyingine. Lakini usipoamini, jua siku zako, chuma chako kiko motoni. Na saizi nataka kukuambia ndugu zangu, dada zangu, usiseme eti haukuambiwa na mtu. Ulisikia, kwa sababu Mungu alituweka hapa kwa sababu yako. Mungu alituweka hapa akijua utakuwa umesimama hapa hapa. Utakuwa hapa hapa hii wakati. Ndio ile siku utasimama mbele ya siku ya kiyama, usiseme haukuambiwa. Ulisikia. Wacha mwite rafiki yangu aje aseme kitu kidogo.